Eh, mjomba. Wapi? Mbona unanivingua? Yaani nakuja sasa hivi hapa yenyewe ndo nilikuwa niko njiani hapa nakuja. Ana mjomba tangu tu upoje yani. Ili za kwanza umesikia nini? Eh, ngoja kwanza usikate simu. Aya, mimi sikati simu na complete. Eh, mamtu. Niko tayari. Nitumie basi hiyo. Nilikuwa na kazi kidogo tu hapa. Sasa hivi yani hapa ndo nilikuwa naenda kukutumia. Nakutumia na kutolea kabisa, sawa? Na kusubiria wewe tu hapo. Eh, nakutumia na kutolea. Eh, basi fanya hivyo. Ah, mimi na wewe tena. Mjomba. Na. Mjomba unataka kutuma na ya kutolea. Hivi mjomba unalia yako. Mjomba wewe unavulia vikao. Uweze kutuma na kutolea. Ukoli mjomba. Bofi. Bofi bofi. Kasongo yeye. Mbali nanga. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Hey, hizi ndo akili mnemba baba. Akili mnemba ndo hizi.